bsmillahi rahmani rahim assalamu alaikum warahmatullah wabarakath alhamdulilah rabi lalamin wassalatu wassalamu la ashraf alambiyai walmursalin nabiina muhammad wla alihi wa ashabihi wa man walahu ama bad leo ndugu zangu katika imani ni siku ya terehe ishirini ya mwezi mtukufu wa ramadhani mwaka 141 ambayo ni sawa na mwaka wa ishirini tukiwa tunakaribia kuingia katika masiku bora ya mwezi mtukufu wa ramadhani ambayo ni masiku kumi ya mwisho wa mwezi mtukufu wa ramadhani limependelea inshallah tuweze kujifunza mapema kuhusiana na ibada tukufu ya zakatlftr darasa letu hili litazungumzia mbalimbali za kisheria kuhusiana na lfitr tunamshukuru allah subhanahu wataala katika darsa zilizopita tulifanya maandalizi mapema ya kuweza kuisoma leilatu lqadir ambayo inayopatikana katika masiku kumi ya mwisho wa mwezi wa ramadhani vile vile tukajifunza uh, hukumu mbalimbali zinazohusiana na itikafu na itikafu ni ibada ambayo ubora wake mkubwa ni kufanywa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa ramadhani kisha ndugu zangu katika imani ibada ya zakatr pia inafanyika katika kumi la mwisho la mwezi wa ramadhani kwa hiyo kumi la mwisho imebeba mambo mengi mno miongoni mwa mambo yaliyobebwa na kumi la mwisho la mwezi wa ramadhani kwanza tunafunga kama kawaida kama tunavyofunga katika makumi mengine jambo la pili tuna swali tarawih kama tunavyoswali katika makumi mengine lakini katika kumi la mwisho kuna ibada tukufu ya lailatul lqadir ambayo inayotafutwa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa ramadhani kisha mbali na lailatul lqadir kuna alitikaf al kama tulivyosoma kwamba mwislamu anaweza akafanya itikafu katika uh, masiku yote ya mwaka lakini itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa ramadhani ni bora zaidi kwa sababu mtume alehi salatu wassalam hakuacha kukaa itikafu mpaka anakufa kwa hiyo kumi hili la mwisho limesheheni mambo mbalimbali mbali mbali mazito makubwa ambayo sio vyema kwa mwislamu kuto kuyajua na sio vyema kwa mwislamu kupitwa na mambo kama hayo kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanayopatikana ni ibada kubwa inayopatikana katika kumi la mwisho ni swala la utoaji wa zakatulfitiri hiyo tutajifunza katika darasa letu hili mambo yanayohusu zakatulfitir hukumu zake taratibu zake sheria zake na ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na utekelezaji wa zakatulfitiri kwa hiyo nikualike ndugu yangu katika imani katika darsa hili ili uweze kujifunza vizuri na ukitoa zakatulfitiri uweze kuitoa vile inavyotakiwa na vile vile nsha allah anatoa fursa kwa yule mtu ambaye anatatizika popote katika mazungumzo tunayozungumza aweze kuni, kuniuliza au kuuliza shekhe yoyote ambayo yuko karibu naye ili kuweza kumpa ufafanuzi zaidi lakini sisi walilahi alhamdu milango iko wazi masaa 24 kwa hiyo tunamwomba mwenyezimungu subhanahu wa taala haya tunayoyazungumza yawe yamethibiti ni yenye kuthibiti katika nafsi zetu na atupe taufiki allah subhanahu wa taala ya kuyafanyia kazi kama anavyopenda anavyo mwenyezi mungu na kuridhia zakatulfitiri nini maana ya zakatulfitri katika lugha neno zakatulfitiri ndugu zangu limefungana na maneno mawili neno la kwanza ni azakat az na neno la pili ni alfitri azakat maana yake ni katika lugha ya kiarabu unaposema neno azakat az ina maana ya albaraka baraka baraka katika jambo walziadatu wnama wa na neno zaka lina maana ya ziada na lina maana ya kukuza wltaharatu wlsalah na neno zaka lina maana ya kusafisha na kutengeneza vizuri wasafwatu tushaiin na kitu kuwa safi hiyo ndio maana ndio ya zaka katika lugha ya kiarabu vile vile miongoni mwa maana wanasema zakka azzaru idha nama wazad waarabu wanatolea mfano wa kwamba unaposema zakka shaian manake zakka hi manake kitu kile kimelelewa kime vizuri na kikawa kikubwa na kikakua hiyo ndio maana ya zaka katika lugha kama tunavyozungumza siku zote tunapotaka kueleza hukumu ya masala au hukumu ya jambo mara nyingi ni bora kuanza kuielezea lugha na ni bora kuanza kulifafanua lile jambo katika upande wa wanachuoni wa lugha ili kuwa wazi kwa wale ambao wanaosikiliza na hii ndiyo manhaj ya ulamaa rahimahumllah wahafidhahumllah fi taalifi katika kutunga ma yataalaqu biahkami shar'iyya masala ambayo yanaambatana na, na hukumu za kisheria nini maana ya zaka katika sheria neno zaka katika sheria maana yake ni kutoa kiwango maalum katika mali ambayo mali hiyo pia ni maalumu baada ya kufikiwa kiwango kwa na mali hiyo inatolewa kwa wale ambao wanaostahiki kupewa na miongoni mwa e, stahiki ya kutoa ni kwamba ile mali iwe inamilikiwa na yule mtoaji na imepitiwa na mwaka hii wenyewe general yani kwa ujumla ni kwamba ni, ni maana ya zaka bila kuiambatanisha zaka hii kwa kitu chochote kwa hiyo zaka kama zaka yake ni mali inayotolewa kwa ajili ya kuisafisha ile mali na inakuwa ni mali mahsusi na wanaopewa wawe ni wanastahiki na vile vile ndugu zangu katika imani yule anayetoa ile mali awe anaimiliki ile mali na iwe imepitiwa na mwaka allah katika durusi ambazo zitakazokuja baadaye baada ya ramadhani huenda tukapata fursa na wasaa wa kuzungumzia swala zima la zaka ya mali zaka ya wanyama zaka ya mali zilizofichwa chini ya ardhi zaka ya mali za biashara zaka ya masala mazima ya mapambo kama vile mwanamke kumiliki dhahabu mbalimbali taban inshaallah ni katika vitu muhimu ambavyo tutakuja kuvizungumza baadaye lakini leo hii tuifahamu neno zaka likiwa peke yake kwa maana hii kisha katika neno zakatu katlfitir kuna neno ambalo limeungana ambalo linaloitwa fitir nini maana ya fitir katika lugha fitir katika lugha min aftara swaim iftaran fitir maanayake inatokana na kufungua kama vile kusema aliyefunga alifungua kwa hiyo neno maana ya fiti alfit manahu alaklu ni kula kufungua Ani, kuingiza kitu chakula kuingiza kitu mdomoni kama chakula mtu akakimeza hii ndio maana ya neno ndio maana tunasema uh, tu, ftari yani, chakula ambacho utakachokula baada ya kufungua hii katika lugha inaitwa ama katika sheria na hili ndugu zangu katika imani eh, ndio tunalokusudia hapa kuzungumzia neno zaka na neno fitri vikikusanyika kusa, viki vi, e, neno hili linaitwa zakatu lfitir nini maana ya neno hili kwa ujumla sasa la lfitri maana yake nini wanasema sadakatu muqadara zakatu lfitr kisheria ni sadaka inayotolewa kwa kiwango maalum an kuli muslimin zaka ile inatolewa kwa kila mtu eh, kabla salati lid kabla ya swala ya id alfitri fi masarif muayana katika vitu vinavyopaswa kutolewa maalumu yani katika vitu maalum ambavyo vinavyotakiwa eh, kutolewa yani sio jambo ambalo mtu akijisikia anatoa tu wala sio jambo ambalo popote yani vitu vyovyote unaweza ukatoa hapana kuna vitu maalumu ambavyo vinaruhusiwa kutolewa zakatulfitir hii ni maana ya kwanza na maana ya pili wanasema hiya sadakatun ni sadaka allati sadaka ambayo tukhraju fi akhiri ramadhan inayotolewa mwishoni mwa mwezi mtukufu wa ramadhan ndio maana sisi hii tukaizungumza katika hili kumi la mwisho kwa sababu mwishoni mwa hili kumi la mwisho waislamu wanatakiwa kutoa lfitiri wafi leilati lidi vile vile inatolewa zaka hii katika ule usiku wa kuamkia siku ya id alfitiri wa sabahi idi lfitiri vile vile na siku ile ya asubuhi ya siku ya id kabla haijaswaliwa salatu lid kwa hiyo mwislamu anaana nyakati tatu, ana nyakati tatu nya, za kutoa zakatulfitiri muda wa kwanza au nyakati ya kwanza anaitoa zakatulfitiri ndani ya mwezi wa ramadhani siku mbili kabla kama tutakavyofafanua katika darsa zinazokuja wakati mwingine wa pili ni usiku ule wa id muda wa usiku mwezi umeonekana tarehe 29 au tarehe 30 ya ramadhani kwa hiyo usiku wa kuamkia siku ya id mtu anaweza akatoa muda ule au al lidi au mtu akatoa zakatu lfitir muda ule wa asubuhi kabla hajaenda kuswali salatu lidi kwa hiyo hizo ndio nyakati ambazo mtu anaweza akatoa zakatulfitiri kwa nini imeitwa fitiri ndugu zangu wasumiati bizakati li liannaha shurati inda itmami lshahar imeitwa zakatu lfitiri kwa sababu ili, iliwekwa kuwa ni sheria na ikapitishwa na allah subhanahu wataala na mtume wake kwamba itolewe baada ya mwezi wa ramadhani kukamilika fi zamani ladhi yufturu fihi saimun na itumike ile zaka katika wakati ambao waliokuwa wamefunga sasa wamefungua baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa ramadhan kwa hiyo ndugu zangu katika imani hii kwa ufupi sana ndio maana ya zakatu alfitr. zakatu alfitr ina majina mbalimbali ina majina mengi miongoni mwa majina ya fitr inaitwa sadakatu lfitir yaani sadaka kwa ajili ya kufungua maana ya pili inaitwa zakatu ramadhan ni zaka ya mwezi wa ramadhan maana nyingine inaitwa zakatu saumi ni zaka ya sawmu. vile vile fitr ina maana ya ruus sadaka inayotolewa kwa mujibu wa vichwa ambavyo unavyovitunza na kuvilisha na kuvisimamia katika familia yaani watoto na wangapi una wake wangapi una watu wangapi wanaoishi kwako kwa hiyo unawatolea zaka kulingana na vichwa vyao ndio maana ikaitwa ruus vile vile miongoni mwa majina ya fitr inaitwa abdan yaani ni zaka ya viwiliwili kwa hiyo kinachozingatiwa katika idadi ya kutoa ya zaka ni idadi ya viwiliwili ambavyo vipo unavyovimiliki wewe vile vile miongoni mwa maana au mwa majina ya zaka hii inaitwa sadakatu idil fitri ni sadaka ya idi alfitri ndugu zangu katika imani haya yalikuwa ni majina baadhi ya majina ambayo wanachuoni wameyataja kuwa yana maana ya zakatu yana maana ya zakatu lfitri ni lini zakatulfitiri ilifanywa kuwa ni sheria zakatulfitiri ndugu zangu ilifaradhishwa uh, mwaka ambao uliofaradhishwa mwezi mtukufu wa ramadhani nao ulikuwa ni mwaka wa pili wa hijiri tangu mtume sal alaihi alihi wasalama kuhama kutoka makka kwenda madina wa dhalika liannaha na kwa nini imefaradhishwa wakati huo ni kwa sababu زكاة الفطر تضاف الى رمضان إن إن مبتنش ورمضاني وإلى الافطار منه نكاتكا فهي تابعة الله يعني زكاة الفطر إن يفوات رمضان ولم يذكر أنهم يذكر الشهر ولم يخرجوا ولم الفطر الى الى يا الى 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 صلى الله عليه وسلم walifunga mwezi mtukufu wa ramadhani halafu eti hawakutoa zakatulfitir kwa hiyo zakatulfitir ilifaradhishwa mwaka wa pili wa hijiri tangu mtume alehi salatu wassalam kuhama kutoka makka kwenda madina mpenzi msikilizaji eh, mpaka hapa ndio mwisho wa darasa letu kwa leo na tuungane tena uh, siku nyingine katika kuelezea حكم بل نزه نزكات الفطر هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته